Uhali gani mtazamaji wa Town TV, ukiwa unajiunga nasi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uweze kupata habari na info mbalimbali. Je, ni nini kingetokea kama tungekusanya kundi la panya na kuwaweka mahala pa kupendeza kama peponi? Mahala ambapo wangekuwa na chakula, maji na makazi ya kutosha, bila maudhi wala maadui wa asili, bila ya kuwa na msongo wa kimwili wala kiakili. Wazo hili lilimjia mwanabiolojia Marekani John Calhoun, ambaye mwaka 1970 alianza kufanya jaribio maarufu sana. Alitengeneza mazingira makubwa yenye chakula na maji ya kutosha pamoja na nafasi za kuishi, kisha aliweka ndani yake jozi 4 za panya madume, yani wawili wa kike, wawili wa kiume. Basi bwana, mwanzoni panya walizaliana kwa kasi ya ajabu na idadi yao ikaendelea kuongezeka, lakini takriban siku 315 kiwango cha uzalishaji kilianza kupungua kwa kasi kubwa. Walipofika takriban panya 600, dalili mpya za kijamii zilianza kuonekana. Kulikuwa na mpangilio wa kijamii wa juu wa chini, yani walianza kuishi tabaka. Kuna panya waliotokea ambao walikata tamaa. Panya wakubwa walianza kuwashambulia wadogo, jambo lililosababisha kuporomoka kwa kisaikolojia kwa madume. Wakati huo huo, baadhi ya majike waliacha kulea watoto wao. Wengine walianza kuwashambulia watoto wao majike wengine bila sababu. Kadri muda ulivyoenda, vifo vilizidi kuongezeka, yani uzalishaji ukapungua. Tabia za ajabu zilianza kujitokeza. Ushoga ulitokea kati ya panya na panya, ukatili na kula wenzao licha ya chakula kuwa kingi. Baada ya miaka 2 tangu mwanzo mwaka 1973, wote walikufa. Jaribio hili lilijulikana kama Universe 25, ulimwengu wa 25. Cha kushangaza zaidi, jaribio hili lilirudiwa mara 25 na kila mara matokeo yalikuwa ni yale. Calhoun alitaka kuthibitisha kwamba jamii, iwe ni panya au ya wanadamu, ikipewa kila kitu bila juhudi wala changamoto, inaelekea kwenye kuanguka kutoka ndani. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Ashura aya ya 27, na lau Mwenyezi Mungu angeliwapa waja wake riziki kwa wingi bila kipimo, wangefanya jeuri katika ardhi, lakini aliteremsha riziki kwa kipimo akitakacho, yani kila mtu angelikuwa tajiri. Haya huenda ndio yangekuwa matokeo yake, au kila mtu angelikuwa maskini, huenda haya ndio yangekuwa matokeo yake. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Kilungi 7.